atufai kwanza kuonekana kwa intro. Ni una introduce peke yako. Kama that is uko na intro. Wana. Okay, tendele. Hey guys, siwaambie watu hivyo. Hi guys, welcome back to my YouTube channel. Guys, we want to tell you the story about how we met. Mm-hmm. And how our life have been since we've met. Vitu zenye tumepitia. Because zenye tumefanya. And about our campus life. Mm. When yeah. Chuka University. Chuka. Stay tuned. Samira, don't forget. Don't forget to subscribe. If you're new here, kindly subscribe, share, comment. Yeah. Click the button. So, on 4th, kafika, mimi nilileta na brother wangu mkubwa. Hata tujaambiana campus yetu ilikuwa gani? Chuka University. Mm. And then mimi nilileta na brother wangu mkubwa, nikafika. Sikuwa nimejua venye kunaenda nyumba. Mimi unajua hata mimi kitu nilipiga shock. We didn't know ati kuna kwanga na kuishi campus. Mimi nilijua ni hostel. Nilijua ni boarding actually. Mimi nafaa book. Ati ama sijui unafaa book hostel. Mimi hata sikuwa kwanza tu mimi nilifika. Kwanza hostel ati kuna hostel za nje na ndani. Hata sikuwa nielewa inamaanisha nini. Eh. Mimi kwanza nilifika napata Joanna amebeba sijui gas, sijui amebeba kitanda niko like hizi ni manini sisi tukuja. Sisi nimekuja na mattress na nini. I mean, nimekuja na blanketi. Well, don't kuna baka vijiko. Na sahani. Sisa nilibaiwa kwenda gani. Walai. Nilibaiwa kwenda gani. Hata huu kujua. Misi kujua. Hata misi kujua mtu anaingianga campus ati sidu unaingia campus kama unaanza maisha. Nilikuja na suitcase moja. Kama iko nguo za chini. Hata mimi nilikuwa na dry like a boarding school. Hata slippers. Mnapewa nguo, mnapewa place ya kulala food. Misi kubeba hadi slippers. I was that, I don't know. Nilikuwa na dhania na nilibiom the next day. Ndeo sisi, laini ni refu. Sijui ndo tuanza kurejestewa. Laini ni refu, brangangu na yaya kasema aje. Ile ni refu. We nanga kwa laini, mi wacha niende nikae huku inje. Ukisonga songa utaniambia. Mbaka kuna mse flani, alikuwa na rukisha watu laini. Unamlipa, nakumbuka. Unamlipa. Kutigeza kambu, hey, kuna mtu anarukisha watu laini. Sikuja uonge na yeye. Tuende venye tutenda. Kukuja, hey, umtu akasema ni sawa, utanirukisha. Brangangu aliongea na yeye, sijui kama alimpea kitu. Walikuwa na Hei, nikarukisho laini. Uko, bado, sayi nalekea 3. Na ametoka Nairobi, anafaa arudi. Sayi, alikuwa company dinapishi yake. So, linda wakakao. Unajua likaanga wapi? Muringa. Muringa likuwa. Oh, kale kapa. Hata tukua nalajua. Linda wakakao huko Muringa. Unakunywa bia tu wako hivona na ama choma. Misi yoye mikuwa kwa laini. Mtu amechomeka na jua. Unashina tumangalivi hivi watu. Unajiamechua wapi? Haki. Watu amechua wapi? Watu amechua wapi? Watu amechua wapi? Walikuwa anataima aje? Sisi, mimi nilikuwa na gatu kama hivi. Nikuwa mele tuza yako ya black. Ya blue. Nikuwa ya blue? Nilikuwa ya blue high waist. Nilikuwa na high waist. Ingina pa zikuwa mtokea fashion. Zile za kifungua hivi. Nikuwa na hiyo picha bele. Nikuwa 20 what? Kai. 2017. Zile za so hizo ya kala blue alafu kuna za rangi hapa na zile converse za black zenye pia zilikuwa zimetokea fashion converse za black na katoka nyingine ka crop top nimekafunga hivi mimi na jacket kapatana na nini Olga na anajua mesle mimi naona ni mesle yangu yote sasa nimeshuka afro baby na kali yangu na kalika nilikaa nayo ndio mtu ajue ndio nijue kwenye nilikuwa napenda hiyo nywele Olga nilikuwa nataka ati nirudi home ndio nijue nani atanishuka wallahi chenja akialikaa lako Karibu sana. Karibu lens huko mpaka zii. Sasa ukaangalia. Si mtu ataji ku handle pesa. Kisota. Kwanza tulitumia tulisota. Kisota acha mimi nanichukua nyeli ilikuwa imebii. Tulisota nyingine moja mpaka unashangaa. Unapiga home na basi nilikuachia pesa. Tapatana na nyeli. Mimi nikienda campus nilikuwa nadhania watu ni machua, hawarukangi live. Wacha kucheka tunaenda tu pole pole. But aki nilikuwa naona tu watu wamevuka kikamba. Ameenda. Rada. Hmm? Ndio sasa kutoka hapo hivyo. Ndio sasa brother wangu anambia itabidi mtafuta nyu nyumba. Sasa nitoke tuweze kutafuta. Unajisema ile kemi yenyewe ulikuja ulikuwa unataka tukae na wewe na nani akakataa. Nikamwambia best yangu ako huko hivi acha nimuli. Nili. Hata tu kwa mabest yeye sio. Hata kwa mabest high school. Alikuwa different because kwa different to peer high school. Kwanza high school aki tulikuwa tunatukiana vibaya. Kwa best friends begin. Mimi kwanza hata siko na ninyi ati nile atakuja chuka. Nilikuwa tunajua huwa na black. Huyu atakuja chuka. Asa nilikuwa najua niko peke yangu. Nilimwona nikachuka. Eh hey, mama Nili. Eh hey, mama Nili anajua kusema basi tena nzuri. Okay. I love that mom. Aya. Tukaingia kwa gari ya brother wangu tunaenda kutafuta nyumba. Mama anatuambia ni hapa tu. Tunaenda. Ah unasema baada ya hiyo story ya vile ulikuja na nyaka kata. Brother wako kanigeri. Sasa brother wangu anashangaa. Huyu
unaniambia ni rafiki yako na amekataa tukaenda yeye. Na mimi sikukataa. Mimi pia ni hostio na mtu. Si mniambia ni hostio na kazi yake, mkwambie watu wafanani yake. Brother yake akaniita kando, akanipea lecture. Even a true friend. Unaweza kubali bestia kwa ende kulala sijui wapi uko mstuni na unakaa karibu na campus. Namwambia mimi ni mimi nikiwa na kazi yangu. I don't even have anything pia mimi. Hata siko anajua tu campus anakuja na vitu. Sio kumbuka. Wacha akae hapa 1 month alafu atahama. Kazi yangu sasa amekataa kabisa. Anasema atezi kwa watatu kwa bed sitter. Hako anajua mga. Sio kumbuke. Nili amepata nyumba wapi? Hapo tu nje ya gate. Mimi nimepata nyumba huko Mongoni. Wewe siku hizo unajua mjakujanga chuka. Siku hizo Mongoni ndio kuko na apartment. Wacha. Sasa ni Mongoni huku ukiingia. Nili tukafika tukapata nyumba plot. Bado tuko jitwato hii kwa plot. No hiyo plot ilijaa hiyo siku jioni. So this is how tulijuana. Sasa angalia hapa. Tulikuwa tumekuja the previous night. Ndio tukapatana na kijana fulani anaitangwa Boni. So the following day akanipata kwa line akaniambia hujamaliziwa, niko like bado hujamaliziwa. Akaniambia unaumepata hao, nikamwambia bado. Akaniambia there is a friend of mine anatafuta hao. Sisi nikamwomba namba nikamcall. So rafiki ni Maya. Oh. So Maya akaniambia acha si mimi nataka ni demo anaitwa Olga. So Maya ndo alinipea namba ya Olga. Ati saa mtaka na yeye nikamwambia unamjua, nikamwambia zia tasimjui. Ati saa mtaishi aje, nikamwambia mimi nitaishi tu na yeye. Cha mtu amjani kama ndio vizuri. Watu mnajua na mda kwa sababu anaviombio. Kwa sababu brother wangu akaniambia kama uko poa, twende tu buy mattress juu sasa una. Haya, sisi sasa gas nilibai. Eh, wewe ule ndio ulibai kila kitu. Mimi sikuwa na anything. Nikabaya. Ata pesa kubewa vitu kwa mimi nilikuwa na spoon moja, sahani moja mbele na mimi. Alikuwa na plastic banga sahani. Mimi siko. Mimi nilibeba tu manguo. Kwani hata kama high school si mtu alikuwa anabeba nini sahani? Ah, mimi nilijua tu nika boarding school. Mtenda. Alafu unajua sisi ongea tu kwa boarding. Sio hata tulikuwa mtu anashangaa kwa food kweli. Eh, utapoa food unajua ai. Unapoa food na nini na jiji. Yes, jiji panaitwa mess. Watu wanakuja kwa that bob. Sawa. Mimi kwanza nilikuwa na jiji chapo, nilikuwa naambiwa ni two bob. Sijui pilau ni tendo. Niko like eh uko si nitano. Raisi. Hey, alafu sasa si princess tuka mimi nikaenda nikabai mattress vile tuko na gasani. Tule tu mattress tunataka tunataka. Hapana, wewe ulikuwa ni kwa na mzuri. Mimi yangu ndio ilikuwa kidogo. Ile blue, ile blue lakini nikale kakonde. Sile high density. Sasa yangu iko ya blue. Nililalia niko mramba. Princess wiki moja ashaanza kuniambia, "Hey, mimi nataka nini face nyingine." Nikasema mramba. Nikabaiwa mattress, nikabaiwa gas, nikabaiwa sufuria mbili, nikabaiwa sahani mbili, nikabaiwa kijiko mbili, kikombe mbili, na jug moja. Kwanza hata hivyo, nisingenaenda kuchukua huyu, nilipotea. Hizo marut, nyumba iko na huko ndani, sasa hata sijashika barabara. Nani huyu nimekujia? Njia ya kutoka kwa barabara ni gani? Unaendelea na watu huko Mungoni. Unajua huku hivi kutunga sijui nini itakufanyikia. Sijui nini wameru wenye manyanya wao. Wanakupa direction lakini utadhania na kukelelesha. Saki. Wameru. We didn't even have curtains za window. Sijui tulieka hata nini. Oh my god. Sijui tulienda kubai the following day. Sijui tulieka nini hapo kwa window. Hata sikumbuki. Sijui tuko na nini. Saki. Hata nini carpet tulibai jioni. Eh, ndio ulikujanga nayo sijui hiyo. Yaani nikakwambia acha niende ndagani. Kapatana na wewe ulikuwa mjanja kama ulikuwa umeshajua nta gani hai huko chini kwa market. Ndio sio hata kitakukula. Hiyo siku hata tulikula nini prince? Ulibai nyama lakini hata tu kuipika. Hiyo nyama sasa acha nikwambie si mimi nilibai. Brother wangu walibai huko hapo nilikuwa nimwambia alikuwa mika. Muringa. Walibai muringa nyama kwa kunywa na pia kabaki akaniletea. Nikasema hiyo ndo tunakaranga. Sisi tulikaranga bila nyanya. Juna mke alikuwa na mafuta mingi ile mke alishika. Kisa tatu. First time food. Hata tukawa tunaja kupika. Mimi rasa ya kila life stuff. Kama sina kufunzanga vitu mambo. Hata mimi sasa kaniambia aje. Wacha mimi ndo nitakuwa napika. We ah. Wacha nikwambia aki the whole thing was a mistake. Wacha nikishi muhara. Walipata nikuna mama princess aliamua niambia aje. Wacha mimi ndo nitakuwa nikipika. Nikasema okay, nishaanza kumbua. Si. Siku ndipo aki alikuwa na kama mafuta mingi. Kazi tu nikuara. Class kuara. Mimi by the way nilikuwa najuanga. Chakula ndio tamu. Yaani mafuta mingi ni kama chakula kitamu. Hey, imagine Nelly. Sasa mimi ndio mafuta. Nikuara tu. Si atakuwa ikuwa naishi ya kupika. Ati unanapika unanapika. Huko tunangoja wakati stress atajisikia kutupikia kitu tamu. Sisi tunda alikuwa anajua kupika. Eh, yeye ndio alikuwa perfect hiyo sector lakini nayo jikoni. Na hiyo ndio jikoni, ndio bedroom, ndio kila kitu. Mnalala mkikanyaga maskwa. Sisi tukienda kutembelea Nelly tumeenda kwa dozi. Tunako kwa bed sitter. Tumeenda kwa dozi, choo iko ndani. Tunakatilia kwa za Joan. Oh,
next day. Sasa tusina watifu, tukosi kuenda orientation. Mimi, I guess ya siku ya mwisho pekee. Mpaka tunasign. Siku moja tumeenda kutembea kwa huyu princess alibakingi. Ndio. Tukaenda kutembea wapi? Unaona huko chini tukapatana na waterfall. The first people to meet. Tuliambiwa eh kuna waterfall huko chini. Tukapatana na yule Johnny, Kenilo, Jesse Crash, tukapatana na yeye huko chini. Tunamtembei. Hapo au sasa ndo tuliwajaga. First friends ilikuanga John Bebe. John Bebe bado. John Bebe sasa siku tukirudi tumesimama nda gani kwa duka nikakuja. Tuambia aki. Aki. I'm new. I don't have any friends. Can you be my friends? Na tukakuwa mabeshte. Alafu chuka tulipatanga watu wa Nakuru ni wengi. After watu tulikuja kujua, hey watu wa Nakuru ni wengi chuka. I think hata ni half. Sijui mbona walikuwa ni tatu kwa ni tatu watu wa Nakuru. Mzee watu wa Nakuru wengi sana. The first time tulienda Dunda. Me first time tulipeleka. The first time ni mkienda mimi sikwanga naenda Dunda at all. Huyu Neli alikuwa holy joke kabisa. Alikata. Ninabaki ninasoma Bible. Hata nasoma Bible. Asubuhi the next day. Ebu relax Neli. Sasa mpaka sasa naenda church. Pisa si alikuwa naenda church kila Saturday. And I was reading my Bible always. Imagine kwa na Bible. Every Saturday tukiamka Neli yako. Sasa unajua tunaenda kwa Joan. Kunyonyesha Neli yako. Ameenda church. Na tuwezi kaa hapo tumgoje. Alikuwa msafi. Sasa umeona gani? Utamkanyagia nyumba. Umetoka kwa juma ngoni na mama mtope. First time nikikunywa ni ile time ya garage nikiwa na wanjohi. Ndio nikalewa na gwara na sijui tatu. Nikalewa ile kabisa kabisa. Nikatukana ule chali ya Stacy Kivu. Boyfriend? Kevin Coast. Oh, Stacy akapatanga tukaanza kupata tu boyfriend crush. Tu boyfriend. Abu, relax. Kwani Kevin alikuwa mkosti? Kevin Coast si ex wangu. Ex wangu, ex wa Stacy. Kivu mkosti alikuwa anaitwa Kivu mkosti. Kivu mkosti alikuwa wa Stacy. Kivu alikuwa wangu bado lakini alikuwa wa coast. Lakini alikuwa boyfriend. Unajua Stacy kulikuwa namba kule Kivu mpe. Alikuwa namba kwa Kivu mmoja alimcheat. Na Maureen. Alimcheat na Maureen. Je, akamcheat? Stacy alimpea mpaka pesa ya keki. Kumbe ameenda kubaya Maureen keki. Tuendeni Dunda for the first time. Nila kakata. Princess, mimi nalala. Sisi ndizo vitu. Sisi tutaenda. Sasa tulikuwa tunaenda mimi na sisi na nani? Tukosha jana na kina. Na kina viji mlikuwa tumeenda nyinyi. Viji na su. Haya. Tukaendaga Dunda. He. Nani akalewa? Huyo mwingine anaitwa nani? Su. Viji. Viji. Viji akalewa. Alafu sasa ni mafesha. Una dazi lakini hutaki kusugua mtu. Unajua hiyo ni dhambi. Ukisugulia hivi, unaona kama yu umesha fanyo mambo. Hutaki mtu akushike. Unataka mdance muonekane lakini hutaki kushikwa. Sasa ile design tuna dance. Mimi nimeshaonja hapo hivyo. Alafu mimi hiyo fupi. Kirare. Mimi ndo kusema mtu asijaribu. Haya ulikuwa unapenda vita. Mimi nilikuwa nika body. Na wewe ndo bosa wetu. Mtembea akakuja sijui kusugua nani. Nikamshikia chupa. Kai. Na hapo sasa ndo tulijuanaga na wewe body. Kaniambia unataka kuchapana na chupa. Na ni fresh. Kambe bora wasitusonge. Ati sawa ndasimama hapa hivi watasonge lakini nipatie hiyo chupa. Nikampatia chupa. Alafu kumbe hata tena ni karao. Umse ni karao. Sasa the next time tena tukapatana ngati bado kimo tulienda kimo mpaka na yeye nili sasa mpaka na kina Joa. Tulienda wote kimo. Oh yes kwenye sasa tuliambiwa mambo za haka the band. Ati wanakuja tulipe. The band wanakuja. Na tulikuwa peke yetu hiyo club. Hage tulichezwa. Watu waliprint manini. Tulibaki tumeswing kwa hiyo shape. Watu sijui masalia mafodia. Mlikuja milimu na mlidai waliprint nini fake. Poster. Ma ticket fake wakatuuzia mafresha tukanunua tukijua tunaenda kuona hate band. Mlikuwa mshafanya nini? Mlikuwa kafomia black and white band. Yenye nililewanga na tunapepo. Ah, hiyo form sikwenda. Huko ndio black and white. Sikwa nimeanza kurevu. Hapo sasa ndio tukaanza kujiona na kinangesh. Sasa mimi siko napenda ngeshi juu nilikuwa najua na date crush wangu. Alikuwa na date nani? Jesse, na alikuwa mabeshi kumbe. Sasa mimi nilikuwa najua Jesse alikuwa anga crush. Ulikuwa umekufia Jesse kila saa Jesse. Mimi na Jesse mkumbuka kio kampo. Wewe ulikuwa na crush? Manu. Princess alikuwa holy joke. Mimi sikuwa na crush by the way. Mimi nilikuwa ni siku crush ya Manu nilimpenda. Aki? Imagine mimi ndo nilimkatia. Princess alikuwa mimi ndo nilimkatia. Lakini Manu ni mpoa ni vile tu sasa hiyo tabia. Kila time tulikuwa tunapanga tunaenda Dunda na hawa. Unaogopa? Naotoka naenda. Na naona mmepost venye mlikuwa hiyo time wewe ndio ulikuwa umeanza kulewa juu mlikuwa mna ile ile acha shisha. Hiyo. Mbele kulikuwa na shisha. Ilikuwa legal.
na kina John alikwanga walikuwa tunahaya. Nakumbuka hata kuna siku nishawahi kuja nikapata pestezi yako kuwa. Wewe mlikuwa ni mtembea ama ni John? Na wewe mlikuwa na mtembea ama? Mimi nilikuwa na John, nilikuwa nakatana na John. Mimi John ndiye alikuwa ananipenda. Mlikuwa mmelala, nikapata mmelala huko. Kwa nyumba. Ulikuwa mmelala kwa mtembea stesi. Nikawaondokea nikaenda kulala kwenyewe kwa floor. kuna time tulitokanga Dunda. Tumeenda na kina nani? Kina Joe, kina Johnny, kina nani mimi Stacy na nani mwingine. Then tungeweza kwenda hadi Mongoni. Sasa tulienda kulala BC. Mm. Alafu BC pia bado set ni hivi hivi gate imefu. Nikuruka. Tuliruka fence na ni refu. Mimi family ilikuwa tu sawa juu hatukuwa hai kwa na hii bad experience. Hakuna kitu mbaya kilitupenyanga. By the way, na tulikuwa mafresh. Na siku yako ya kwanza kwenda Dunda. Imagine mko kwa ile table ile yenye nakwanga hapo katikati yenye ni refu. Alafu mimi mnaniambia nikae kwa hivyo. No wewe uko mgeni wa club na wao wameshikuenda. Na ni first time. Alafu wanakuacha. Huyo mama alikuja akaniambia eh kaa ununue kitu. Amke mezamu nilitoka bio. Mpaka kwa nyumba. Kimanze ile kilikuwa tamu sana ni venye tuko ana. Sasa tulikuwa tunaenda huko ndani. Una hustle for new. Sasa tuna hustle. Na una pesa ya drinks uko tu ile 200. Na una fare. Una hustle fare. So umeenda club kujibamba lakini lazima uko na stress. Uko na stress. Uko na stress ya fare. Kama una pia itabidi tu ujifanye umeelewa. Na ama uzito kama na mbele. Uzito ni bebe na beshti yako, juu na fea. Sasa tu unajua hata ujazima, ni fea una. No, tulikuwa inanibamba, tulikuwa tunachunga nanga. Tulikuwa tunachunga nanga. Ai, Neli alikuwa anachunga mtu. Mi tangu Neli aniache club. Mimi nisikumbuki nikikuacha club. Ile siku yenye tuliendanga na wewe freshers night. Ah, uliniambia unaenda na ule boy. Mimi sikukwambia kitu kwa hiyo Neli. Ulinitoka. Na sasa hata hapo ndo sasa tukaanzaka kushikana magenge za nakuru za kuanza kuchukua. Yaani unaenda kwa meza yenyewe unapita na tumbler. Unaenda hivi. Geke kidogo. Unajaje mnafika drink imefika hapa lakini ni mixture. Konya gizu ni. Jitukua tunakunywa tuna mix pombe. Na sasa pia tena ni tulikuwa tuna hustle day na tuna hasolia maboyo wenyewe tumekuja nao. Jota wao. Hapo ndio mlianza ile kazi ya kondaka. Akina Mtembei, Johnny, Joe. Sijui kama mnaweza kumbuka manze tuna hasolia na Deli. Na ile nini ndio sasa tuanze kuka close Deli. Wewe ulikuwa home by the way. Sijui mlikuwa wapi na sisi hapo. Mlikuwa nini? Mlikuwa sisi tulikuwa home. Deli alikuwa anaenda club Monday to Sunday. Deli. Akiwa live nikamjoy. Unaenda pale kwa mna uchukua nduthi. Sijui kwenye mlikuwa mna. Aki, tuka kwa tibo hivi. Aki, mnakuja na game. Iyo time don't tell me nye nini. No, kinye di happen. Iliwapa. Siku mwaja nikuja kukutembelea. Sijui nikuwa nimekujia nini. Nika kwa bia nenda uti. Mlikuwa melala na Njeri. Njeri kwa mkana. Nenda mbeza uko. Nenda uko. Nenda kuuliza. Sika ima nakuwa mbisi. Jani alikwambia anaiba mapesa ana tukirudi asubuhi anaambia babe nilikuwa na pesa kwa panty iko wapi iko wapi bado haki tulikuwa tunasosoanga wao watu ulikuwa unamwita ndio kwenda home na mkumbuka cardio unajisikia kwa choo sasa tukaanza kujua ma sponsor kadhaa azima hiyo time yenye makampuni kwa zimefungwa Nairobi so hakuna mademu watu wote wa Nairobi wanakuja chuka tulichuka tu imebaki walikuwa wengi kuspoiliwa nayo. Yaani unakutana na pesa mpaka yani mimi ninasikia hapa. Unaniambia leo jioni tunaenda by the way. Na hatuna do lakini utarudi na pesa. Haki mimi sikuwa na do hata fare. Hata to mention anything about class manzi. Bana. Niko ndio hivi kwa sababu kwanza wewe wao. Tena zinakuwa boring. Mimi nyamkwanga na class by the way. Kwanza kuna time kulifika nga times. Wednesday ama Thursday aki mnakujia tunguo. Haki si kwa kina Deli unaenda mimi na mimi inabidi tufanye yeye imagine wewe wezi kaa peke yako na roommates wameenda sisi wote wawili tunapatana mtu utaona Tuesday. And so guys that's the end, stay tuned for our next video because I'm sleepy. What's the time? We have a lot to share. Yeah, about subscribe. Subscribe, share, comment, like. Thank you. Bye. Bye.